Kwa sababu yeye ni rafiki yangu, mimi ndio nimesimama na yeye. Kwani rafiki si ni yule alisimama anasimama na wewe ukimhitaji? Si huyo ni rafiki? Si Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki. Huyo ndio rafiki bwana. Ama namna gani? Si ni kweli? Ndio nikamwambia rafiki yangu Rais, my friend, please. Hata kama hutaki kuniunga mkono ni sawa. Lakini ukumbuke wakati ulinihitaji nilisimama na wewe. Lakini sawa, hiyo tuweke kando. Lakini sasa hata kama hutaki kunisupport, jameni, si uniwachie tu huyu mtu akitenda wili ninyoroshane na yeye. Ama niaje? Ama mnasemaje Moranga? Ama mnasemaje? Iko haja gani ya rais kunipangia? Kuna namna hiyo? Tunaelewana? Namuomba kwa heshima ndugu yangu rais, please. Wewe tukaa kando. Waachie mimi huyu mzee wa kitendawili. Huyu nitamumalizia asubuhi na mapema. Ama mnasemaje? Uhuru Kenyatta akiondokea, si huyu mzee mimi na nyinyi tutamumalizia asubuhi? Mpaka tumweko kwa mimbla Wilbaro Express mpaka Bondo. Mambo itaishi hapo. Neguo. Neguo kanapiguo. Tuihamue. Tuko pamoja. Hebu nione bwana anakubali ya kwamba tupapane na hii. Arambe. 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 Nikisema UDA mnasema Kenya kwanza. UDA. Kenya kwanza. UDA. Kenya kwanza. UDA. Kenya kwanza. Nikisema Kenya kwanza mnasema Wera ni Wera. Kenya kwanza. Kenya kwanza. Kenya kwanza. Kenya kwanza. Nikisema Wera ni Wera mnasema pesa mfukoni. Wera ni Wera. Wera ni Wera. Tumekubaliana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mtatupanga. Muko chonjo. Kura ni ya hasla. Kutoka juu mpaka chini. Mutatiapatia gavana wa UDA na senator wa UDA na mbunge huyu Ndindi Nyoro wa UDA. Na huyu Kangata. Huyu Kangata wa UDA. Huyu Kangata wa Maroa. Na women rep wa UDA pamoja na viongozi wote wa UDA. Ama ni aje? Tuko pamoja. Hebu nione wale wanasema tuihamwe. Basi hapa tuko na viongozi wengi. Tumeelewana? Simuona jeshi imekuwa kubwa. Si Waswahili wanasema umoja ni nini?